And Judas loved to help parents. Judas loved to respect elders. What do we learn today, class? Judas died. Great. Janet, what you get from Judas? Judas is a hero. Clap your hands. You want to show me? The teacher. Fatuma mama jaribu huko. Wale wale. Msichana mzima. Juma mwenzako atakuwa konda, wewe utafanya kazi gani wewe? Mimi nitaolewa na Juma. Mbwa wewe.